tonge dentro do mangiale. Kingi Makasi, Rifati Amisi, Rifati Amisi kwenye lango la timu ya Simba, anapiga nyavu za nje, anajaribu kuingia mwenyewe kwenye 18 lakini anashindwa kutoa pasi nzuri kwa wenzake, na kuna pasi nzuri, hatimaye mpira anaupoteza na kupeleka kwenye nyavu za nje, lakini mwamuzi anasema ni kona. Naam, inakuwa ni kona ya kwanza kwa upande wa timu ya Ndanda baada ya kupiga kona ile Kingi Makasi. Kingi Makasi ilikuwa ndefu kwao kuja mpaka mwisho huko.